unapenda. Lakini ukiinua hiyo pembe yako. And let me tell you this. Unajua katika kanisa tuko na type mbili za watu. Tuko na kondoo na tuko na mbuzi. Na mbuzi zitawekwa wapi? Itawekwa mkono wa gani? Eh? Mkono gani? Wa kushoto. Tunaelewana? Na mbuzi, ukiwa na mwanamke ambaye ni mbuzi uko kwa shinda. Ukiwa na washirika ambao ni mbuzi uko kwa shinda. Mbuzi azishikangi maagizo. Mimi nilikuwa mchungaji. Nilikuwa nachunga mbuzi za baba yangu, ng'ombe na kondoo. Nilikuwa mchungaji wa kichaka. Na kama kuna kitu ilikuwa inanisumbua ni mbuzi. Na zingine ulikuwa unakuta umegonga na mawe, imevunjika pembe. It is only katika hiyo category unakuta mbuzi njike inameanga pembe. Kondoo njike haina pembe. Hallelujah. Kondoo njike ina nini? Na kondoo haijuangi kukondolea macho. Kondoo kazi yake ni kuteremisha kichwa. Sasa ukiwa na washirika mbuzi, mee, kichwa iko juu. Kichwa iko juu. Mbuzi hazina manyoya ya kunyolewa. Tunaelewana? Kondoo ndizo ziko na manyoya na hazipigangi kelele. Inaenda inainama, inanyolewa, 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 then inatingiza hata ile ilikuwa imebaki. Washirika wale kondoo huwa wanatoa, wanasimama na project za kanisa na waongeangi kwa yote. Mbuzi inatoa 20 bob ama 50. Inaenda kisema, "Ai, tunatoa hatujui hata pesa yetu inaenda wapi. Hatujui. Haina manyoya, lakini inapenda kutangaza kila kitu. Mbuzi iko na tabia mbaya, haifichangi uchi yake. Kamkia iko naye lakini akatarimshangwe kana kaanga juu. Iko tayari kwa chochote at any time. Are we together? Lakini kondoo utakuta imeteremsha, imeficha uchi yake. Lakini ukiwa na mshirika mbuzi ama mwanamke mbuzi, shinda. Tunaelewana? Uliza mwenzako, wewe ni mbuzi ama ni kondoo? Praise the Lord. So a wife who is submissive, who ana submit authority yake kwa Mungu na kwa bwana yake. Are we together? Ana submit identity yake. Sasa utakuta a wife married for 20 years na anaitangwa Pauline Makena Tomakero. Tomakero ni baba yake. Ajawai bandilisha, ajawai submit identity akuja kwa bwana yake. Hata ukimtumia mpesa unasemanga Pauline Makena Tomakero. Identity yake anjawai submit kwa mume wake. Sasa wale ambao hamjaenda kubadilisha vitambulisho, mnanisikia? Aujawai. Kwa sababu huoni maana. That is why katika hii generation ambayo tuko nayo, hata siku ya harusi wanataka kuwe na coalition. Are we together? Wanataka hiyo tail. That is why before useme yes to any proposal of a man, lazima umwangalie vizuri na ulize, am I ready to hand over my authority? Kwa sababu ukihand over hakuna kuchukua tena. So wanataka siku ya harusi hiyo tail iwekwe hapa. Iwepo katikati ya mikono. It's mami harusi some years back. Hiyo msichana akaniambia, "Hiyo tail utaibebea hapa?" Nikamwambia, "Hapana. Hiyo itafuruta chini na ukisema yes I do, itawekwa kwa mabega." Maana hiyo tail the authority. Tunaelewana? Hiyo tail the authority. Ukitangazwa you are the wife of so and so, inawekwa kwa mabega ya yule mwanaume. In other words, I have submitted my identity. I have submitted my authority. Tunaelewana? So if you are a wife, you must submit your authority, your identity, your body. Eh? Your body. Si unalala na tight usiku. Unasema kuna baridi sana maana utaki access. Unasusia.
Nasema unaenda wapi? Naenda huko naenda. Si ndio mlikuja conference? Are you ready? Bwana asifiwe sana. Unaweka mikakati, unavaa mbaika tatu na taiti moja na hicho kingine kiflea cha juu, na unajifunga na mishipi. Niliona mwingine anajifunga paka na tape. Maana ataki access. Now that is unduty unto the Lord. You embody mwili wako. Kwanza ni hekalu Roho Mtakatifu. Pili, when you are offering your body to your husband, it is unduty to the Lord. Susia ati waoni risk. Na ndio unakuta wengine wako na shinda za huo mwili, maana ulinyima mtu ambaye uliamua kujipeana kwake mwili. Akaenda akalilia Mungu. Sasa huo mwili imekuwa shida. Wengine ndio unagongwa na periods za 5 months, 2 years. Nimeombea wa mama. Wengine unagongwa na fluid ambayo unakaa na diaper kila wakati. Maana ulinjifanya huo mwili ni wako. Mungu akakuonyesha huo mwili sio wako. Wengine mnagongwa mpaka na cervix cancer. Si ndio ulinyimana? Are we together? So kama unataka kuwa a woman of great purpose, acha hiyo misusio yako, muambie mwenzako achana na hiyo misusio uko nayo. Najua tunachekelea Gen Z wakiwa na mabango kwa barabara, na kuna wamama wanaendanga na mabango kwa nyumba. Amejipanga, anasema miezi miwili. Na wengine unajifanya eti uko mlimani. Mlima gani? Eti unatafuta uso wa Bwana. Bwana gani? Biblia inasema hata kabla ya kuanza maombi mkubaliane. Na mkimaliza mrudiane kwa haraka. Kwa haraka ili andui asipate mahala pengine. Lakini sasa wewe hata Bwana wako anja wako ndiye hawezi kukufuata church. Mtumishi wa Mungu mwingine alikuwa anasema, alikuwa na mama ambaye alikuwa very effective in the church. Alikuwa anajulikana kama prophetess kwa church. Mzee wake akakuja akaona bishop. Akaambia bishop, "Bishop, nimekuja unipatie ruhusa nikaoe." Akamwambia, "Kwao na ukiwa na mtumishi wa Mungu wa maana sana." Akamwambia, "Ndio sababu nataka kuachia Mungu mtumishi wake. Mungu anipatie mke." Nataka kuachia Mungu nini? Mtumishi wake. Na mimi Mungu anipatie mke. Sitaki competition na mtumishi ya nani? So unawezekana hapa wewe ndiye pastor kwako anajuanga huyu ni mama ni intercessor. Lakini mume wako ana testimony. Kwa sababu ukifika nyumbani ukifunga macho, wengine walikuwa wanasema wakiona mama amesema ish. Anaambianga baba tunjipange tupeleke kununua chakula maana hatutapikiwa. Ish. Mwanza kuacha ushetani na ujinga. Bwana asifiwe sana. I have a lot to tell you, but take this. Sababu hata nikikwambia utaenda kwa mataifa na ukiwa wewe ni mjinga, mataifa hayawezi funguka kwa sababu yako. Are we together? So long story short, huyu mama ambaye mume wake anamwachia Mungu, wakaenda kwa ofisi. Bishop alikuwa anasema kesi ilichukua 6 hours. Mtumishi ambaye ni nabii angesikiza bwana yake. Alikuwa anagongea bwana bishop na bwana yake meza karibu kama ingetoa moshi itoe. 6 hours. Na bishop akasema na hiyo vituko yote kabla watoke hapa, alisema roho anasema hii kanisa. Roho gani? Bwana Yesu asifiwe. So we must conduct ourselves in the right way. Wacha testimony yetu. Wewe unapaswa kuwa Bible by yourself. Watu wale ambao wajui Mungu maisha yako ndio Bible yao. Wakijua Mungu ndio wanakuja kufungua hii Bible. Tunaelewana? So you must live a life worthy the call of God. Tunaelewana? Wacha kule nje ujulikane ya kwamba wewe unampenda Mungu. Ukiwa msichana, usiende ukifungua hiyo miguu kwa kila mtu. Na unasema umeokoka na unakuja kuimba church. Manamba wanakujua
Hata wanashangaa eti unaendanga church. Hata manamba anaweza kuja ama mtu wa pikipiki. Ako na nywele zake hizo hazijachanwa. Anasema acha kamalize kuimba nikikabeba najua katanipatia vitu. Na tunangojea presence ya Mungu. Ndio ibada zinakauka. Maana watu hawana fear ya Mungu. Praise the Lord. So as a wife, you must also submit your body and your resources. Resources, vitu vile ambavyo unapata as a wife ni vitu vyenu. Amen. Siwe na mipango ya account ambazo ni za siri, zile ambazo bwana yako ajui. Are we together? Na tukifanya hivyo tutaweza kubarikiwa. Are we ready for the word? Na ambia mwenzako hii ilikuwa antivice for free. Tell your neighbor hii ilikuwa free antivice. Transition ya ine, it is the transition of a mother. You can be a wife but not a mother. And before we go to a mother, Biblia inasema ya kwamba you finds a good wife, finds a good thing, and obtains favor from the Lord. So to the married women, kuna kitu special Mungu ameweka ndani yako. Na unapaswa kukipalilia prayerfully. Ni kitu inaitwa kibali. Ina